Alafu sasa ikakuaje ile siku nitorokea? Mzee mtu wangu bwana. Sasa niko mtaani mbaya. Niko pia tenda yangu. Kwanza nikwambie uende bwana wewe ukwenda. Gani? Sino wewe ulienda na Toyota. Kwani nadhani mimi ni chizi ama? Tuwa jana mwanangu. Kwa nini mwanangu? Sasa shida yangu mtu wangu. Sasa shida yangu. Wewe mzee hiyo vitu hiyo pesa ni yangu ama yako? Hiyo pesa tunapaswa kuona kwa nini plan zako zinakuwa. Acha stories zako. Ziko unasema mtu atenda kwanza. Hakuna mambo ya kuendea kwanza. Hapa nakwambia ni venye tulipanganga tukiwa pale mbele ya tuingie pale. Sio leta do yangu. Nani alichukua kwanza? Ni mimi bwana nikaenda. Acha tukikae nazo bwana. Ah zizi. Si kwa nini ni makati utakaa nayo kwanza uone. Acha zako. Kwanza nipe pesa yangu kwanza tuione. Nataka niko mambao sasa. Wale kwa mambao mimi ziko mambao. Kuleta kwanza. Mimi na kitu ndo kwa mpingo kule sana. Utoateke. Hapa hatuna tai. Zizi hizi. Na hii mwasani pala. Unajua unibeshita yako mfulijini alifanya. Unajua. Bro. Sasa shida ni nini hapa jamaa? Ni huyu jamaa na unibeshita yako mfulijini. Ngoja nimkute. Ngoja nimkute kwanza. Mfanye nini? Bro. Sasa na wewe. Shida yako ni nini? Hebu ngoja. Yaani sikiliza kwanza. Sasa mna tatizo gani? Huyu jamaa ndani hapa. Denizo huyu jamaa alitupeleka kwa kampeni. Anakuanga na beshtaka alipanga furujia alikuwa anapiga kampeni pale. Huyu jamaa anatupea pesa yake. Denizo hebu anaweza pesa easy. Sasa Mimi ni mwanasiasa, ndio? Simshauri wana nikipita pita hapa. Okay, sasa mimi nataka niwafanyie kitu kizuri. Do you know? Hii si mpira. Hizi ni ile mpira ya watoto kitambo walikuwa wanacheza. Niko na plan nzuri, nataka niwanunulie mpira mzuri. Na sasa hata hapo hivi ukiangalia, si mnaweza kuona nyoka hapa jamani? Ya, sasa ile kitu niko nayo ni kwamba nataka ni tengeneze hii area. Ningekata nini watu wa slash, si ndio? At least tumcheze mama alikuwa zuri. Pazuri. Alafu kila mtu aende mamake ama mzazi, si ndio? Kama unaishi na ndio umwambie uti anataka kukura na kwa mambo mazuri anataka kuwafanyia, si ndio? Sawa. Okay, sasa nyinyi mtaendelea kucheza for the time being na hii lakini ndo ndio mpira mwingine, sawa? Sawa. Haya. Ndio kucheza. Safi. Hebu, hii pesa nzuri hapa. Hii pesa ni fake bwana. Ni fake lakini msikiliza basi. Hii kazi ya fujes. Ni sawa. Wewe unaona unaloko na mtu hiyo pesa. Sisi ndo mnakuwa rafiki yake. Rafiki kusema rafiki lakini fujes afanye kitu kama hiyo. Sikiliza, sikiliza bro nikwambie. Umesema kweli. Eh. Lakini kuna kitu kimoja unafaa kujua. Na mnafaa kuelewa nyinyi wote kwa wili, sio? Unajua kupiga kura ni haki yako. Najua lakini sio kama kupigia jamaa fujes kama huyo jamaa. Nani ni fujes ni mwenye anapaswa kupewa hiyo kiti? Hawa jamaa mambo yako na wewe. Unajua kitu kimoja. Unaweza kupata hivyo basi kutumiwa au kutumika. Lakini unahitaji kujua kwamba hata mwenyewe hivyo basi mwenye unayemchagua ama kumpigia nini hizo debe whatever haizi akaku ya kwako kwa nyumba akulipie rent akujenge nyumba. Najua lakini kama itakuwa ni mtu kama vuna jeu. Hata wote story hiyo jamaa mimi hata sitaki kusikia hiyo. Yote mani mpoa. Mpoa wapi? Mpoa kivipi? Pepe za fake bwana hii makaratasi hizi. Kama ni kupiga kura ni haki yako. Hilo unafaa kujua hivyo, sio? Kile kingine, leave the rest to God. I know.
mwachie Mwenyezi Mungu akapate kumchagua hivyo basi na yule ambaye anataka yona ndio anafaa katika. Hii sio kama Fulgez. Kama Fulgez. Si mambo na vile. Alinda chosen. Kwa hivyo haihitaji hivyo basi yes, nyinyi mkapata kuzana hapa hivyo basi kwa sababu ni whatever kulenda kukawa bro uko na shughuli zako, si ni kweli? Hizo shughuli zako nani hivyo basi ataenda kuziendeleza? Hamna nani sio? Zimekwama sasa hivi. Bwana Mose una shughuli zako hivyo basi za kuweza kupata hela mwingine. So venizoona, hebu wewe na kwanza. Leo siku zote nimekaa nikifanya shughuli yote. Nimeenda pale kwa campaign nataka pesa. Anipea pesa fiki. Sasa ndakule ni. Domani hiyo basi nakwambia una shughuli zako hapo ndipo sasa ukapata kupata hela ujimudu kimaisha. Na sasa hivi mmepata kutumika. Mnafikiri hiyo basi zile hela zote ambazo wao hiyo basi wanagawa hapa zinakuangani genuine. Kama hii ni fake. Naam. So kile cha msingi na unahitaji kujua nyinyi wote wawili ni kwamba unapopiga kura usipige kura eti kwa sababu ya huyu eti ni wa kutoka nyenye sehemu zetu ama ni kabila langu. Usipige kura kwa sababu ya kijamii ama kwa sababu ya nini ya chama, sio si chama hiyo basi kitakachoweza kuleta mabadiliko kwa chama yao. Lakini ukipiga kura eti kwa sababu huyu unaona anafaa katika kuliongoza nchi, hilo la tosha. Lakini sio kama ule jamaa huja. Sio kama ule jamaa impossible ana shida kufanya nini? Kwa hivyo pesa naona kwenye pedeka. Ahituhitaji hivyo basi sisi kuweza kushinda kubishana hapa hivyo basi kwa sababu ya 1 2 3 hapana. So it is better just to go on our way. Bro, shughulika na shughuli za kwako. Wacha nikabonge na Moses kidogo, sio? Sawa, alafu si salimia madhi. Sawa tu ndio nitamsalimia lakini. Lakini brother anafaa kwa na hii pesa ya full ji. Hii yenye peki anafaa kukaa nayo hii. Aenda huko. Haya. Kwanza hata ujamaa kura sitampea. Usimpe, mimi nitampea. Yangu hawezi pata yangu. Wewe nadhani yako ni amana. Sasa. Yeye ni siwezi fanya peke yangu. Siwezi tu bi tembeza peke yangu kwa barabara nitondeka. Huu Moses. Nafikiria mambo yake. No, yes, najua nilikuwa na nini yake sana. But anyway, hata nijaribu kumpigia simu nione venye tunaweza fanya hii maneno. Unajua hata ana kazi. Mtawezi kukopa kwako. Na alipi. Na ana kazi. Hmm? Sasa yeye ana kazi. Tunaweza mtumia tu yes, ikaze pamoja. Nipigie leo. Ah, ni oti. Hey, hello. Ah, niaje Mose? Ah, mimi niko fine. Uko wapi ba? Ni shughuli nimepewa hapa tu ya kuchoma choma marabish hapa. Okay, mimi niko hapa hivi kwa hii field ya watoto wanacheza cheza bola hapo hivi. Kwani leo umeniita aje? Nadhani kuna kitu nikakantu ongee. Mzee hapana, kwani ni ile deni? Ah, si story na deni. Hiyo mambo tulilisha kitambo man. Ah, oh. Ha, nilipoa. Kuna ishi ingine very important nataka tuonge. Ah, ina shida. Ile kitu nataka tuonge, niweza kusaidia wewe, na sisi wote wanaenjoy hii area. Tukaa mtu hapo hivi, niko tu hapa. Kwa hiyo kiwanja watoto? Munda katupatane wapi? Ah, sawa, mimi nakaa mtu hapo hivyo. Ah, kuja tukutane basi. Afu, afu, nakaa msaizi tu. Sawa, sawa, hapo nilipoa. Wazi, wazi. Musini weke man. Poa. Mwani utia nataka kitiemzie. Mbethi nikuwa na una poster zake. Mbukwaza nchangamu kini hindi kwa hao. Hini ni change. Sahi, sahi, sahi. Hindi bali yako. Hii kazi sahi zitaki. Hoja nende kwa hili. Nimekaa mbona nimepata kole yako? Ah. Sasa nilikuwa nataka shughuli fulani pale hivi.
Mbona kulia hivi asubuhi? Mimi nina shida, nimefukuzwa, nimekosana na tajiri wangu. Amenitesa. Ameninyima pesa. Unanyimwa pesa na unafanya kazi? Tumekosana tu kidogo, yani mimi hata sielewi. Lakini sasa imekuwa hivyo, sasa hata nimekosana naye. Masai,
Hii mtaa mwenye unaona kila kitu kiwa sawa, kuwa na mtu wa kusimamia kama MCA hivi vizuri. Ki mambo itakuwa sawa. Itakuwa sawa, itakuwa sawa. Unaona huyu jamaa? Fuji eh. Itakuwa sawa. Eh, sasa unaona jamaa wangu? Eh. Ndio mimi nataka MCA. Hii mtu anataka MCA. Wewe anataka MCA. Wewe jua. Eh. Kwa hii mtu anataka MCA. Kabisa kabisa. Sijaan. Kama na kazi bwana. Jamaa tunataka. Amina shindwa. Hii kijana juzi alikuwa ananduka. Ameuza duka sasa aanze hii kazi. Duka bado iko inaendelea lakini. Duka si very important kuliko Masai unajua? Yeye ndio Masai. Aidha mniegele huyu jamaa. Mwanda la kule. Masai huyu jamaa hapa. Kuna plan mzuri kwa kwa sana. Kuna plan mzuri kwa kwa. Nataka kwa gani? Okay mimi ndo sasa tutaangalia. Ambia mimi ng'ombe yangu atakuwa anakula na nini? Okay. Uta kuna shida na ng'ombe. Kazi juu. Kama unaongea mambo ya ng'ombe, anasaidi. Sawa sawa. Ng'ombe, si unajua pale voni ni KMC. Hapo Kenya Meat Commission. Unaweza peleka ng'ombe yako au kauze huko hivi. Hapana, hapana. Maneno hii mtu mimi hataki mambo yako. Mimi anajua mzuri. Huyu jamaa iko na mtu anaitwa ule Fuji. Hiyo ni mtu yangu. Sasa mimi nakwambia Fuji ya West Boy mambo. Mimi nakwambia yule jamaa na story zake za ukora, wewe unaweza toboa wapi? Nakwambia hiyo mtu ameniahidi mambo mazuri kabisa. Hii ananiambia mambo ya KMC. KMC ni nini? KMC ni nini? Masai huyu jamaa. Hiyo mtu ameniahidi mambo mazuri kabisa. Hata wewe. Masai huyu mmoja wa jamaa. Si ng'ombe peke yake. Mambo ya fundi ndio mtu wa maana. Kabisa hii mtu haisaidii mimi. Haisaidii mimi. Mimi nakwambia huyu jamaa, huyu jamaa atakusikia venye amesema, nini itakuwa sawa. Nini ukisikia environment kama ni hiyo masiweji fulia anatuambia asiweji kweli huyu ameuza nduka aanze siasa bali huyu jamaa ni sawa bwana tunaona hii itatoboa kweli huyu atatoboa hata ijakula angalie mtu angalie mtu anataka kusimama MC angalie wewe angalie masaa mtu hata ijakula kwanza wewe enda kwanza ukule kula kwanza ushibe wewe hata inakaa nja wewe kwanza kula ushibe akishiba simama. Masai mimi nakwambianga huyu jamaa ako sawa bwana. Mimi maneno ya huyu hataki. Mimi mambo yako hataki. Bwana bwana. Masai huyu jamaa unajua ako poa sana. Mimi mambo yake. Ukisikia hata sera zake ziko smart. Mimi unajua mzuri, mimi ni chief agent. Wa hii mtu inaitwa Fuji. Masai unajua zingine mimi nakushangaa bwana. Mueleze jinsi. Ukisikia zile vitu Fuji anaongea, wewe unajua ziko sawa bwana. Mimi ameambia huyu maneno yake hataki. Hapana, ona tulia. Mimi tulia tulia. Masai mimi nakwambia kila siku. Tupatie mimi nakwambia kila siku bwana, ukipea mtu kura mtu mzuri atakupea kura kama huyo jamaa bwana. Uti yako sawa bwana. Umekataa bwana. Sasa mimi nitafanya nini hapa hivi? Masai umekataa ujamaa kwa nini sasa? Mimi sitaki maneno hayo. Hai bwana, hata mimi niende basta umekataa. Anauliza wewe. Wewe kichwa chako iko mzuri. Masai unajua kichwa chako sasa ndio mbaya sana. Wewe ni security mtaa wa mtaa. Wewe unaona venye watu wanahangaika huko. Mtu hapa injakula kitu inakaa kama umeenda umenanganya yeye ameuza duka. Kwanza kuuza duka Masai. Angalia maisha ya kesho bwana. Wewe kama ngome zako bwana. Ile kitu iko, wewe inanipoteza wakati. Masai unajua? Kasi ng'ombe anavaa kuwa anakula. Unajua anavaa kuwa Masai mimi nakwambia. Mimi unajua mzuri, mimi Fuji. Mimi nitapea kura yangu hiyo jamaa. Unajua mimi nakwambia nitapea kura yangu hiyo jamaa. Unajua Masai? Unajua? Unajua? Hey, Subira. Hey, mambo. Poa. Hey, umepotea siku hizi kukakuaje lakini? Nilikuwa nimekidnapiwa lakini yote akanibeski. Sasa ameniambia niende kwa Kenya ni change twende kitupatane. Ati umekidnapiwa? Kiaje? Kwanza wewe ndio unatembea na bwanangu na msingi. Sindi. Mimi hata nikitembea na bwanangu, bwanangu mimi siku hizi mimi ni chief campaign wake hapo tunaenda mtaani na yeye anaambia watu kukusia. Lakini sasa hiyo story ya kidnapping ni aje? Si ungeniambia ama mwambie bwanako aniambie. Hata yeye anatambuanga mimi ni nani. Mimi ni yule mtu nachapa wote yani kufuja wote yani hata hakuna kitu siwezi fanya yani. Nela. Na mtapa tu mangumi kumchafua. Adwe ndio atakaki usaidizi.
Hai, hai Mairi. Hapo. Oh, umepotea? Kwani sikizo unabadilisha kazi nini? Hai, mimi niliamua siwezi ajiriwa na mtu. Kasema acha nianze kazi yangu kidogo kidogo. Angalau nijitafutie. Natembea hivi ndio nikakuona. Alafu nikuulize, mambo ya siasa nasikia siasa huku, mambo ya MCA. Nani anachaguliwa na MCA huku? Eh, mimi unajua sipendi siasa lakini kuna jamaa mmoja. Eh? Amani huyo. Oti. Oti. Eh. Mmoja nimeona posta yake pale imeandikwa na nini Bairo. Ai. Sasa hiyo ndio ubaya wenu. Sasa mkiangalia posta tu imeandikwa na Bairo pale. Hata huyo mtu mwenyewe mtu wangu. Vile anakaa. Huyo ananisapea nini wa MCA? Ai, Mary. Bana. Na kuambia don't judge a book by its cover. Ndio lakini unaona hadi pesa zenye anafanishia nini siasa? Nimesikia alipeana mtoto wake Jinati. Mtoto yupi? Mtoto wake. Ai, na si mtoto wake amepita tu hapa hivi tu nikiwa na chuno chuno mboga hapa. Hapana, huyo sio mtoto wake umeona mtoto. Ah, mimi najua hizo stories zimejaa. Ah ah. Mimi najua mtoto wa Uti hata amepita hapa hivi akaniambia mama yake ame. Maybe umeona mwingine sio wake. Watoto wake nawajua wote vizuri sana. Kweli? Nawajua na wako? Hapana. Eh, bado njenyu. Mzuri. Eh, mheshimiwa. Ah. Naona mko kwa mboga kiasi. Eh, tunatengenezea mboga huku. Aha. Angalau watu washibe. Okay. Hey Mary, huyu ndio yule mheshimiwa nilikuwa nakwambia. Hapana. Sasa huyu? Ni mimi. Yeye naomba kura. Sasa mbona unamdharau mtu? Si ningekwambia usiangalie mtu. Lakini huyu hapana. Angalie hivi mama. Ai. Eh? Tunataka tu tubadilishe mtaa. Kweli? Huu ndiye mtu bana. Hapana, hiyo maneno nitafikiria kwanza. Ah, acha mambo na kufikiria. Mtu ni huyu. Sasa hiyo ndio ubaya wenu. Mnapenda wale wanasiasa wenye wanakujanga wakimwaga pesa tu. Lakini nimekuambia mtu ni huyu. Mtachagua yule mwenye anapeana watu pesa fake. Ah, kuna mmoja anapeana pesa fake. Asubuhi nimesikia watu wakikimbishana tu hapa hivi wanasema amepewa pesa fake mpaka wengine karibu wapigane. Maybe huyu ndio ako na hizo fake mingi kwanza. Mimi sipea ni pesa. Aki mbona Meru unamdharau mtu wapi? Mimi tunataka tu ni kula. Nakwambia ni huyu. Nibadilishe maisha ya hii mtaa. Nitafikiria. Mimi sitafikiria. Kura yangu ni ya OT. Kweli? Nakwambia. OT akichukua. Nimekuambia nimesikia tu wewe alipeana mtoto wake Illuminati. Hizo pesa zenye anatumia ni hizo sasa za alipeana. Unacheka? Simtalimaliza hata na hisi joto. Acha nitoe hii sweta. Sasa. Mtoto yupi? Si mtoto wake. Watoto wake amepita hapa. Kwanza mmoja amepita. Wao wajua vizuri. Na wajua wote. Si ndio nimekuambia mnajuana na huyo mtu wewe. Sijuani na yeye. Unajua ukiwa mama mboga, sikiza nikwambie. Ukiwa mama mboga, lazima ujue watu wenye unaishi nao. Ni kama mlipeana watoto tu. Hapana. Hapana. Hata mimi sitaki mambo yako sasa. Hapana. Hiyo si vyema. Na sisi kama serikali tunafaa kukusaidia watu kama wewe. Sasa kuna organization fulani ndakupa namba kisha utapiga huko alafu watakusaidia mama. Nitashukuru. Eh, na najua watakusaidia vyema. Watasuluhisha shida zako. Nitashukuru. Eh, hey, Babes, mambo? Ai. Tena Babes. Mimi mambo na familia. Kwa sana. Eh, hey, aje. Hapo hapana. Sasa unisaidii tena? Ah, alikuwa anakusaidia. Mbona unaniita Babes? Acha tu. Mbona unalia aki? Si tena. Akitoa machozi. Mbona unaniita Babes unanifungia? Kina uwezi nisaidia? Aki, kuna kitu natakanga kukuambia. Kitu gani? Aki, mimi uko like sana. Wewe unaniambia hivyo wakati nina shida zangu. Sasa tutakaa wapi? Tukae chini wapi kwanza? Acha nikwambie tu kweli. Nimekosa kwa kukaa lakini mimi uko like tu sana. Aki, hata jana nimefanya shopping. Nimenunua mtungi ya gas iko kwa nyumba na pete mbili. Sasa unaniambia kitu kai wakati mimi mwenyewe na matatizo zangu natafuta mtu akunisaidia. Wewe na wewe tu unaniambia kitu kai. Aki, unajua chenye kiko kwa tafadhali nifungulie tu hata kama ni kamlango kidogo tu. Hapana, acha tu mimi niende zangu. Aki, usiende tafadhali. Shida ni gani? Shida ni mzee, mimi nimeenda nimefanya kazi, nimeenda siasa. Nikirudi nimevutwa kazi na nimefukuzwa, nimenyimwa mpaka pesa. Ati umenyimwa pesa na kazi umetolewa. Kwa nini akia? Kuhusu tu hii mambo tu ya siasa, hata najuta. Aki, si ndio maana nakwambia ungekuja tu kwangu. Aki, kwangu ni kuzuri tafadhali. Sasa unamaanisha nini? Si tuende kwangu? Hapana. Ah, usiende tafadhali Aki. Hapana, hata ile pesa nilikuwa nikiganyiza sijapata. Yaani nime mimi hata sielewi. Mzuri. Yeah, na mbona unalia? Umekosana nani? Ah, hapana, niko sawa. Eh. Habari yako? Ah, mzuri. Kuna shida gani?
Matatizo yangu ni kidogo tu. Nina matatizo kidogo na siwezi sema ni kidogo. Matatizo tu kubwa, nimefukuzwa na nimenyimwa pesa. Sasa nina shida kubwa. Sana mikunyimwa pesa. Sina hata kwa kuenda. Unafanya kazi wapi? Nilikuwa nafanya huko kwa hapo karibu na area ya Parkland. Sasa mkubwa ndo amekataa kukupea pesa? Amenipa pesa na amenipatia kila kitu, nimeambiwa pack and go. Hiyo ni makosa. Wewe unaweza msaidia na kumuuliza maswali? Hapana, ngojeni kwa pompone. Sasa mimi naweza kukusaidia, ile kitu naweza kukusaidia. Mmoja sasa hiyo ni shida kubwa. Mimi ile kitu naweza kukusaidia. Nisaidieni tu. Uko na hela ngapi kwa hiyo mfuko wako? Mimi nimekuambia tu tuende kwangu. Ndio tunaweza kukusaidia. Nyumbani ni wapi? Nyumbani ni River Road. River Road. Uko ni anaweza fika na pesa ngapi? Unajua mimi hata sina pesa hapa. Okay, kwa ufupi mimi ni OT na campaign, muko kwa campaign na nataka kuwa MCA kwa hiyo area. Ningependa kusaidia watu kama mimi. Lakini usisahau kupiga kura, sawa? Haina wasiwasi, lakini hata hiyo mambo tu ya kura tu ndio inaniharibia kila kitu. Mimi nakusema kura ni kwa OT. Kura ni kwa OT. Kura ni ya OT. Mimi hapo ni ya OT. Pia ni ya OT. Hata mimi ndio. Hata mimi hapa sasa hivi bwana. Mimi na mtu tumeanza na wewe huko. Nakwambia kura ni ya OT. Kura kwangu. Unajua unafanya nini hapa? Kwanza unapaswa kumetoka. Sisi ni watu wa futes. Bwana. Futi manze. Kura ni mimi nawaambia kura ni ya kwa OT. Hata ufanye hapa. Hii tunapea OT kura. Kura ni kwanza na yeye kwanza atoe hapa. Kura ni ya OT. Hey, bwana. Bwana Masai. Hii najua hii najua. Mimi naambia kama kura ni yao. Umefanya vizuri kuja. Hebu tulia. Nini kinaendelea hapa? Tunasema hapa ni Fujes. Mimi nasema hapa ni OT. OT ni wetu. Okay, sawa. OT. Sawa, ni kweli. Kila mtu OT, kila mtu full, sio? OT. Lakini nahitaji jamani mkapate kujua kitu kimoja. Ni vema hata kama ni kupiga kura. Hata kama unampigia nani? OT. Jamani vizuri tukapate kuwa na amani. Unaona? Kwa sababu hata ukampigia yule ambaye unasema eti OT, mara fulji pasipo na amani ni bure tu, unaona. Pia hao viongozi wanafaa wajue kwamba they have got a duty or either a role to play if it happen that wamepata kile kiti ambacho wanachokiwania, unaona. Kwa sababu wamewekwa mahali pale ndipo sakapata kuwatumikia wananchi, si ni kweli? So it is good for them to know that this is what ina wa concern. Lakini ni kura ni kwa OT. Kwa Fuje. Kura ni kwa OT. Sikiliza. Fuje anawafanyia nini? Hapana jamani. Hapana wewe. Sikiliza. Kila mtu alikuwa amepata kusema kile ambacho alikuwa asema. Lakini sasa hivi kura ni kwa OT. OT. Bwana Moses, wacha kelele mingi, sio? Mimi nasema hivi. Kila mtu ana haki ya kupiga kura. Na usipige kura kwa minajili ya kijamii au kabila au chama. Lakini pata kuchagua yule mtu ambaye hivyo basi ataleta maendeleo katika eneo lako. Tunaelewana jamani? Kama OT. Sikatai. OT mgani? Mimi. So, mgani mwingine. Sikiliza. Ni mimi. Unajua bwana Moses, hayo unayoyasema ni kulingana sana na mawazo yako. Kabisa kabisa. Na tunapoangazia maandiko matakatifu katika kitabu cha nini, Matendo ya Mitume. Ama Acts. Kinaeleza kwamba wakati ambako hivyo basi kina Petro walihitaji mtu amreplace Judas Iscariot. Walimchagua nani? Matthias. Hiyo ilikuwa imetokana na mawazo ya mwanada ambaye alikuwa ni Petro, ukisoma vizuri. Halafu God kumbe naye alikuwa amemchagua nani? Saul, ambaye ilikuja ikabadilishwa akakuwa Paul, ambaye ni apostle. Sasa pasta yote sikatai, sikatai. Naomba mkapate kujua kwamba na vile najaribu kumaanisha ni hivi. Kwetu sisi tutachagua yule ambaye tunayetaka. Kama OT. Hiyo ni kutokana na mawazo yetu na mipango yetu. Mawazo yetu ya futu. Lakini tujue kwamba naye Mwenyezi Mungu kuna yule ambaye amepa. Kwa hivyo jamani sasa, ambaye ni OT. Bani Fuji. Sitaongea mwaka mzima. Nataka kumaliza sasa hivi. Sasa hivi tukapate ku play our part na to leave the rest to God. Ndio. Sasa hivi kila siku jamani wengine wanafukuzwa kazi. Wengine wanapoteza nini shule ambazo ni za muhimu kwao kwa sababu ya mambo na siasa. Tusubiri wakati ufike, tuende mahali pale,
to play our part na to leave the rest to God. And so, sasa hivi sitaki tu jamani tujabasi tubanange muda hapa. Kila mtu anaende zake, alafu tusubiri wakati wa kura ukifika. Lakini kura ni ya OT. Kura ni ya OT. Hata tunaenda na OT, kura ni ya OT. Tunakwambia ni ya OT. Fanyeni hivi.